ambao wanaenda kuitumikia klabu ya Young Africans kuelekea katika msimu unaokaribia kwanza? Tuna timu nzuri tuna timu nzuri, na nilipata kuwaambia wenzenu timu yetu ya msimu huu, hata nyie wote msiposema mawe yatazungumza kwamba Young Africans tuna timu bora sana msimu huu. Sasa hiyo timu bora ambayo tuko nayo kwenye makaratasi ni kazi ya Miguel Gamondi kuigeuza kuwa timu tishio kiwanjani. Ndio kazi kubwa ambayo anaifanya kuanzia kwenye pre-season kuelekea kwenye maandalizi ya kuanza msimu. Hiyo timu bora ambayo tuko nayo in terms of quality players tuigeuze iwe timu tishio kwenye pitch. Kila mwana Yanga sasa hivi ana furaha kwa sababu kwenye kila eneo tuna wachezaji bora zaidi ya wawili kwenye eneo hilo. Sasa hawa wachezaji bora kwenda kuwatumia inabakia kuwa kazi ya Miguel Gamondi, na sisi tunamwamini, ndio maana tumeongezea mkataba na tunaamini atakwenda kuifanya kazi nzuri kwa maslahi mapana ya klabu yetu. Binafsi issue ya Aziz Ki ilikuwa gumzo sana, wengi wao wakiamini kwamba haiwezekani, pengine kutokana na dau ambalo amekuwa akipokea kutoka kwa timu kubwa sana barani Afrika. Mnaenda kuwa na Aziz Ki na Clatous Chota Chama, wachezaji wenye CV kubwa, mishahara mikubwa. Binafsi Young Africans mnaenda kufaidika vipi na wachezaji hao? Kwanza nafikiri ingepatikana siku moja ya kitaifa ambayo ingeitwa Healthy Day, alafu watu wote wa mpira, watu wote wa Tanzania wakaiadhimisha siku hiyo kwa furaha na kumpongeza injinia wetu Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, kwa makubwa mawili ambayo ameyafanya. Jambo la kwanza, kuhakikisha wachezaji bora barani Afrika wanasalia kwenye ligi kuu ya NBC. Unajua thamani ya ligi yetu inakwenda sambamba na thamani ya mpira unaochezwa, lakini pia na quality ya players ambao wanapatikana kwenye ligi. Kazi aliyofanya injinia Hersi Said kupambana na majanti wa football barani Afrika, kumbakisha Aziz Ki hapa si kazi nyepesi, lakini kazi aliyoifanya engineer Hersi Said kuhakikisha anamshawishi Clatous Chota Chama anakuwepo kwenye kikosi chetu pia si kazi nyepesi. Kazi ya kuhakikisha hawa wachezaji wote sasa kwa ujumla wake wanakuwepo kwenye timu yetu ni kazi nzuri ambayo inaipa thamani pia ligi yetu, inaipa thamani pia Yanga yetu, na inautangaza zaidi mpira wetu. Leo hii historia ya Aziz Ki imekuwa gumzo barani Afrika. Amesalia hapa Young Africans. Watu watazungumza kuhusu Aziz, watazungumza kuhusu Yanga, watazungumza jinsi gani mpira wa Tanzania umekuwa kuweza kushawishi wachezaji bora wasitamani kutoka, wabakie kucheza hapa. Nafikiri tungeandaa Hersi Day na tukala ubwabwa, tukachinja ngamia, tukasherehekea kuwa na kiumbe cha aina hii kwenye football yetu. Watu wengi wakisikia Pacome Chama na msimu uliopita ulikuwepo na wewe ukisikia kwamba watu wengi wakiwalinganisha wachezaji hao wawili, lakini ukiangalia sasa hivi kuna Zuzwa, kuna Max Zengeli pale, wanauliza kweli inaweza kuwafuaje? Kwa sababu kocha ametoka hapa, tunatamani tusikie kwa wewe pia afisa habari, maana alisema pia na hilo pia amekuachia kuwajibu watu wa mitandao. Sisi kimsingi tuna roho mbaya. Sisi kimsingi tuna roho mbaya na tumedhamiria kufanya kitu kibaya sana msimu huu unaokwenda kuanza. Msimu uliopita tumefunga watu goli 5-5, michezo karibia 9 au 10 hivi. Wao wamechukua 5-5. Tumeongeza quality kwenye timu yetu, lengo kubwa ni kuongeza pia kiwango cha dozi. Kama mtu alichukua 5 kwa timu tuliyotengeneza, ikipikwa vizuri atachukua mtu 10 hapa kwenye ligi yetu. Lakini pia tumetaka kuongeza quality kwenye timu yetu kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Twende kule tukapambane kweli tuweze kufanya vizuri. Sisi mwaka huu tuna timu ya kuitetemesha timu yoyote ile barani Afrika. Yeyote yule, awe Ahly, awe Mamelodi, awe Express, awe yote, tuna uwezo wa kumtetemesha kwa sababu huyu Stefan Aziz Ki huyu tuliyokuwa naye, hao Wydad, Belzdad, Raja, Ali, sijui nani, wote walikuwa wanamgombea. Tunaye sisi. Maana yake tunao wachezaji bora wa kuweza kutetemesha hivyo vilabu vikubwa. Sasa hii timu ambayo umeizungumzia hapa, lengo letu kubwa sisi namba moja ni kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa. Ndoto yetu kama Yanga, tunataka kuwa timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika kwenye ardhi hii. CAF Champions League. Nazungumzia ubingwa wa Afrika, msije mkachanganya, sababu Afrika pia kuna mashindano mengine ya Ndondo Cup huwa yanaendelea wakati ligi ya mabingwa nayo ikiwa inaendelea. Nazungumzia CAF Champions League. Yanga tuna dhamira ya dhati ya kuleta ule ubingwa hapa kwenye ardhi. Sasa hiyo dhamira ya dhati huwezi kuizungumza kama huna kikosi cha namna hii, huna technical staff iliyoshiba, huna viongozi wenye akili
kama ambao tunao Yanga Afrika. Hao wote ndio wanatengeneza vision ya kwenda kuchukua ubingwa Afrika. Kwa hiyo tunaamini tunayo timu ya kwenda kuitisha timu yote ile bara Afrika msimu huu. Hapo tuliona ilitoka taarifa ya Young Africans kutoa mwaliko kwenda kushiriki michuano ya Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs. Pengine mipango ya safari iko vipi? Yes. Mambo mazima ya kwanza ni yake sawa hii ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi kambi yetu ya maandalizi ya msimu inafanyika hapa Tanzania, Avic Town. Kama kawaida ilivyokuwa misimu yote. Kilichoongezeka msimu huu ni mialiko mbalimbali ambayo klabu yetu imeipata kwenda kushiriki kwenye haya mashindano ya pre-season. Na haya mashindano ukialikwa maana yake wanaokualika wanagharamia kila kitu. Kwa hiyo ukiwa mvunja kuni huwezi kualikwa. Ukiwa timu yako inawavunja kuni wengi, watu hawawezi kuona thamani. Ukiona mtu analikwa, panalipwa gharama zote, timu inakwenda, maana yake kuna thamani ipo ambayo unakwenda kuipeleka kwenye haya mashindano husika. Sasa tuna mashindano mengi ambayo tumealikwa. Tumetangaza Toyota Cup, lakini tumealikwa pia Emirates Cup, nafikiri mnafahamu. Tulikuwa tukacheze Emirates ambayo wanashiriki Arsenal, wakanashiriki AC Milan. Yes, tumealikwa pia na Madrid pia. Ipo. Timu zote ambazo mwaliko umekufa hapa bado upo. Tunaendelea kufanya tathmini twende wapi. Kuna mashindano mengine yanafanyika wapi huku Thailand ambayo Man City wapo, nani hawa? Nafikiri na PSG. Watakuwepo, yes, tumealikwa pia huko. Kwa hiyo tunafanya tathmini kuona ni wapi ambako tutakwenda na ratiba yetu ya pre-season isiharibike. Unajua hapa muhimu sana ni kuandaa timu. Ndio maana tunatenga muda wa kutosha ambao tutaandaa kwa timu yetu. Ili tukitoka tukacheze mechi kweli. Na mtakuwa mashuhuda. Tukitoka hapa tutacheza na timu kubwa kweli. Yaani usianze kutoka hapo tena na timu kubwa. Yaani hizo kutoka hapa ikaenda kucheza bana timu ya wavunja kuni huko Ulaya au ni timu za madaraja ya juu kama ligi kuu Faransa, ligi kuu England, ligi kuu Ujerumani, ligi kuu wapi, timu za madaraja hayo. Na wakati huo ngawa jamii kwa hapo pia hii mechi ya tarehe 8 ni mechi ya kumla pweza gizani, huwa haitupi pressure sana. Pressure kubwa tuliyokuwa nayo ni kuandaa timu kwa ajili ya CAF Champions League. Huko ndiko maana tunaangalia timu ya pre-season. Tutakuwa na muda gani hapa timu ijiandae na tukianza safari tukacheze mechi ngapi. Kwa hiyo ya Kaizer, kwa sababu Kaizer nao ni marafiki zetu walikuja kwenye kile cha wiki ya wananchi, tumewapa wao priority kwanza tukacheze Toyota Cup na tumewaambia watuandalie utaratibu jinsi gani ile kombe itakuja Tanzania. Yaani tutakwenda afu tupo utaratibu wa kulibeba kurudisha huko. Alafu kuna tournament nyingine kama tunatajia hizo, tutaendelea kuangalia tukisafiri timu itahudhuria kiasi gani, umbali na nini na nini. Nafikiri kesho tutakutana tuzungumze. Tutakuwa tumesha final viongozi leo. Tutakuwa tumesha kupata taarifa rasmi ya pre-season yetu. Semaje kwa kumalizia hapo, tumeona kwamba usajili utauliza taratibu. Unajua kuna maswali hapa ya chama, hapa Kome, Dube, hapo mengi. Ya, tumeona kwamba usajili unaendelea na pengine msimu huu imekuwa tofauti sana kwa sababu hatuoni kwenye ukurasa thank you zikiendelea. Swali langu ni kwamba wachezaji wameshaanza mazoezi na jezi ambazo wanazitumia kama tumemwona Aziza Ndambwile kavaa namba 2, jezi ilikuwa inavaliwa na Ibrahim Baka, na Baka tumuoni hapa mazoezini. Kwa Chota Chama anavaa jezi namba 20 ilikuwa inavaliwa na Zawadi Mauya. Tunaona pia Jonas Mkude hayupo. Pengine hizo thank you kwa wachezaji hao tayari zimeshaisha ama wako wapi sasa hivi na tayari pre-season imeanza? Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, msije mkatoka hapa mkaingia chaka, niwasaidie. Jezi ambazo zinavaliwa kwenye maandalizi haya sio jezi official zinazotumika na wachezaji wetu msimu utakapoanza. Msije mkaenda kuandika huko Chama namba 20, sijui fulani namba ngapi. Jezi zovaliwa zote hapa sio jezi official. Jezi official mtaziona pindi tutakapozindua jezi zetu za msimu. Tukizindua zile jezi mtaona namba.